nitakuletea listi ya wasanii wa gospel pamoja na bongo flava. Nitabezi sana East Africa kuwaonesha wasanii namna gani wanaweza wakaonesha ishara na nembo mbalimbali za chama cha Freemason wakiwa na perform au wakiwa wanaimba au wakiwa sehemu mbalimbali. Hiyo wasanii wa bongo flava nitakupa listi nzima na kukuelezea kiundani zaidi. Watu wengi wanaogopa sana kujiunga na hiki chama au wanakuwa kikizungumzia chama cha Freemason, lakini kumbe ni chama ambacho kinawawezesha watu katika vipaji mbalimbali. Sasa hii ndio listi ambayo nitakwenda kukutajia na nitakwenda kukuonesha na mambo ambayo huwa wanayafanya wakiwa stejini au sehemu yoyote. Nitabezi sana na wasanii wa East Africa, yani nazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Wasanii ni wengi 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 wengi, lakini kwa wale ambao wanahitaji kuniuliza maswali mengine kuhusiana na chama cha Illuminati au chama cha Masonic, mimi nawakaribisha. Unapiga simu, unauliza swali lako na unajibiwa vizuri. Uliza swali kuhusiana na Illuminati au Freemason. Video iliyopita niliweza kutofautisha na kuambia kuhusiana na Illuminati pamoja na Freemason. Utofauti ni mdogo sana, lakini wote ni the same au ni watu ambao wote wanafanya jambo moja. Utofauti ni mambo kidogo katika utoaji wa kafara. Sasa ukihitaji kuyajua mambo mengi, ukihitaji kudodoza au ukaniuliza kitu chochote, basi ni free kunipigia simu muda wote, napatikana. Unaweza ukanicheki WhatsApp kama uko nchi za nje, unaanza na kodi namba alama ya jumlisha 255, lakini kwa Tanzania hapa unaanza na 0758040880. Hiyo ndio namba yangu masaa 24. Unanicheki, tunabadilishana mawazo, tunaelimishana kuhusiana na hiki chama. Sipende kuchukulia kwamba hiki chama bwana ni chama kibovu, kama mapokeo ambayo watu wengi walipokea kwamba hiki chama ni chama ambacho ni cha kishirikina, ni chama ambacho kinatoa kafara za binadamu, lakini mambo yote hayo ni uzushi. Niulize kupitia namba hiyo ambayo ni 0758040880. Hiyo ndo namba ambayo utanipata masaa 24 nikiwa hewani kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Kwa nini sasa hivi tunazungumzia chama cha Freemason na kwa nini tunaweka wazi hiki chama? Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakijificha, watu wamekuwa hawazungumzi ukweli kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Sasa tunatumia nafasi hii kwa sababu Freemason mara nyingi sana au Freemason desturi yake inataka kila mtu akae katika usawa, na leo nitagusia sana na nitabezi sana kwa wale ambao wanaamini miujiza mbalimbali ambayo inafanyika na manabii, inafanyika na waganga, inafanyika na mashehe na watu mbalimbali ambao wanatumia miujiza tofauti tofauti kupitia baadhi ya vitu, kwa sababu Freemason huwa inaamini katika kitu kwamba nikiwa kama mwanachama wa Freemason lazima niwe na kinga. Kuna kitu ambacho tunaita ring Masonic. Nikizungumzia ring Masonic nazungumzia kidogo lugha fulani, lakini sisi tumezoea kuita pete za Freemason. Zile mara nyingi huwa zinatumika kwenye mambo mengi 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 mengi. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba pete ya Freemason, au kwa nini kila mwanachama wa Freemason anakabidhiwa pete, na kwa nini akabidhiwe pete? Pete na mambo mengi. Yaani ukishakabidhiwa pete, kwa mfano mwanachama wa Freemason anapaswa kuvaa pete sio muda wote, ila muda ambao anaweza kahisi kwamba sehemu hii inaenda sehemu ya biashara au sehemu hii inaenda sehemu inaweza ikawa na vita. Sasa anashauriwa kuvaa ile pete. Endapo akiona kuna tatizo, basi anaweza akawasiliana na ile pete. Faida nyingine, unaweza ukamgundua mwanachama wa Freemason ambao tayari amekula kiapo na ile pete alishamiliki, avae asivae, itakujulisha kwa kubana. Yaani pete mara nyingi sana wanachama wa Freemason huwa zinawabana mara kwa mara. Kwa mfano pete nikivaa tu hapa, ndani ya muda mfupi nitashtuka imenibana. Ikishanibana naweza nika arrangement kwamba hapa kuna tatizo au kuna kitu gani. Basi ukishaweza kujua hivyo, ndio kazi ya pete vitu mbalimbali. Lakini kwa pete ambazo sasa kama leo tunazungumzia wasanii, kuna pete aina nyingi. Pete ambazo wasanii huwa wanazipenda ni zile pete za mvuto. Kuna wasanii, kuna wachungaji, kuna mashehe,
kuna watu ambao wanakutana na watu ambao wanakuwa kwenye jumuiya ya watu, lazima utumie pete ya mvuto. Sasa hizi pete mara nyingi sana ukivaa, ukizungumza au ukionyesha ishara fulani, basi watu watakubali na utakuwa na mvuto mkubwa. Sasa ni kitu gani ambacho kitakufanya uwe na mvuto? Ni pete. Unaweza kuona baadhi ya watu wakiwa wamevaa zile pete, lakini bila kuonesha yale mambo ambayo yanakuwa ni ya chama cha Freemason. Kwa hiyo hapo tumezungumzia kwa uchache sana. Sasa nagusa sasa wasanii ambao kichama, sipende kuchukulia kwamba hiki chama bwana ni chama kibovu, kama mapokeo ambayo watu wengi walipokea kwamba hiki chama ni chama ambacho ni cha kishirikina, ni chama ambacho kinatoa kafara za binadamu, lakini mambo yote hayo ni uzushi. Niulize kupitia namba hiyo ambayo ni 0758040880. Hiyo ndo namba ambayo utanipata masaa 24 nikiwa hewani kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Kwa nini sasa hivi tunazungumzia chama cha Freemason na kwa nini tunaweka wazi hiki chama? Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakijificha, watu wamekuwa hawazungumzi ukweli kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Sasa tunatumia nafasi hii kwa sababu Freemason mara nyingi sana, au Freemason desturi yake inataka kila mtu akae katika usawa, na leo nitagusia sana na nitabezi sana kwa wale ambao wanaamini miujiza mbalimbali ambayo inafanyika na manabii, inafanyika na waganga, inafanyika na mashehe na watu mbalimbali ambao wanatumia miujiza tofauti tofauti kupitia baadhi ya vitu, kwa sababu Freemason huwa inaamini katika kitu kwamba nikiwa kama mwanachama wa Freemason lazima niwe na kinga. Kuna kitu ambacho tunaita ring masonic. Nikizungumzia ring masonic nazungumzia kidogo lugha fulani, lakini sisi tumezoea kuita pete za Freemason. Zile mara nyingi huwa zinatumika kwenye mambo mengi. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba pete ya Freemason, au kwa nini kila mwanachama wa Freemason anakabidhiwa pete, na kwa nini akabidhiwe pete? Pete na mambo mengi. Yaani ukishakabidhiwa pete, kwa mfano mwanachama wa Freemason anapaswa kuvaa pete sio muda wote, ila muda ambao anaweza kahisi kwamba sehemu hii inaenda sehemu ya biashara, au sehemu hii inaenda sehemu inaweza ikawe na vita. Sasa anashauriwa kuvaa ile pete. Endapo akiona kuna tatizo, basi anaweza akawasiliana na ile pete. Faida nyingine, unaweza ukamgundua mwanachama wa Freemason ambao tayari amekula kiapo na ile pete alishamiliki, avae asivae, itakujulisha kwa kubana. Yaani pete mara nyingi sana wanachama wa Freemason huwa zinawabana mara kwa mara. Kwa mfano pete nikivaa tu hapa, ndani ya muda mfupi nitashtuka imenibana. Ikishanibana naweza nika arrangement kwamba hapa kuna tatizo au kuna kitu gani. Basi ukishaweza kujua hivyo, ndio kazi ya pete vitu mbalimbali. Lakini kwa pete ambazo sasa, kama leo tunazungumzia wasanii, kuna pete aina nyingi. Pete ambazo wasanii huwa wanazipenda ni zile pete za mvuto. Kuna wasanii, kuna wachungaji, kuna mashehe, kuna watu ambao wanakutana na watu ambao wanakuwa kwenye jumuiya ya watu, lazima utumie pete ya mvuto. Sasa hizi pete mara nyingi sana ukivaa, ukizungumza au ukionyesha ishara fulani, basi watu watakubali na utakuwa na mvuto mkubwa. Sasa ni kitu gani ambacho kitakufanya uwe na mvuto? Ni pete. Unaweza kuona baadhi ya watu wakiwa wamevaa zile pete, lakini bila kuonesha yale mambo ambayo yanakuwa ni ya chama cha Freemason. Kwa hiyo hapo tumezungumzia kwa uchache sana. Sasa nagusa sasa wasanii ambao